الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة أمان امتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم نفراحك كتنتينا sehemu kama hini mji kama huu mwezi kama hunu kwa ibada kama hii mwenyezi Mungu awabarikie wale ambao kwamba wao walikuwa ni sababu ima wakuja sehemu kama hini na wale ambao kwamba walopapamba sehemu kama hini na nyinyi mulihudhuria sehemu kama hini Mwenyezi Mungu awalipe wa kila mazuri Mwenyezi Mungu awape kila mema Mwenyezi Mungu awapambie mambo yenu Mwenyezi Mungu awakidhie haja zenu Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yenu kadhalika ni muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali wenye kazi Mungu awabarikie katika kazi zao wenye madeni Mungu awasahilishie kulipa madeni yao waliokuwa mbali na dini kama Mwenyezi Mungu aweke karibu na tuliomo ndani ya dini kama Mwenyezi Mungu asitupe mtihani katika dini yetu waliokuwa Mwenyezi Mungu awafanyie sahali waliokufa Mungu awarahamu na sisi kifika wakati wetu Mungu atupe husnul khatima. tufe hatuna dhulma ya mtu tufe hatuna deni la mtu tuna radhi za wazee wetu tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za mola wetu atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar amin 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 Mwenyezi mwenyezimngu subhanahu wa taala alipomuumba akampa na uwezo wa kuweza kutazama mambo na kuweza kuyahukumu mambo lakini katika kutazama kwetu twafanana katika kutazama lakini twatofautiana katika kuona na ndipo ukaona mwingine amuone mnene ndiye mzuri mwingine amuone mwembamba ndiye mzuri sote twafanana katika kuona hakuna mnene amuonaye mwembamba ah -ah lakini katika kuhukumu kule tukionacho ndo twa, twa mimi nkiona cheusi nakiona ncheusi lakini mi nkakiona cheusi chanitishia mwingine akakiona cheusi chamvutia mimi cheupe nkakiona ncheupe lakini mi nkakiona cheupe chanitishia mwingine akakiona cheupe chamvutia lakini hakuna utakae kumuuliza kwani ilenagi gani akakwambia li nyeupe nayo nyeusi haiwezi. sote twafanana katika kuona lakini twatofautiana katika kukipa hukmu kile tukionacho kwa maelezo haya almana zaif khalfa mafhumi lhaya hii ndio khutuba yangu maana potofu nyuma ya kuelewa maana ya maisha maana potofu nini maana potofu yaani twaipa maana yasiyo maisha ya uhai leo tukubali tusikubali tatizo tulonalo kubwa sana ni katika tausifu l ashya kuweza kukielezea kitu nini kitu fulani hapo ndipo mahala ambako kuna matatizo kwa mfano wakati mtu ukimuuliza siasa nini tatizo sasa si katika ku, ku, kuuliza siasa nini katika kuieleza siasa nini wengi watakuelezea siyo siasa kamwe nay akuelezea kumbe wewe wajifanya mwanasiasa kumbe hata siasa hujui kwa sababu tausifu l ashya katika namna njia ambazo kwamba za kufanya wewe huweze kukielezea kitu maana yake nini hakika yake nini malengo yake nini makusudiwa yake nini matakwa yake nini kimewekwa kwa ajili gani hapo ndipo mahala pazito sasa tunapokuja kutaka kueleza mafhumu ya maisha maisha ni nini hapa ndipo penye kizungumkuti yani wewe ukimuuliza maskini maisha ni nini ukimuuliza tajiri maisha ni nini ukimuuliza mwenye furaha maisha ni nini ukimuuliza mwenye hasira maisha ni nini kila mmoja aeleza wadhi vile ambavyo kwamba yeye auona mwenye njaa akwambia maisha nikushiba aloshiba ukuambia maisha nkupata mahala ukapumzika yani kila mmoja yuaswifu kwa namna ambayo kwamba yeye aonelea yeye kama yeye lakini mwenye akili sasa ni ule ukimuuliza nini gari ya toyota nini gari ya toyota ndro nini gari ya toyota akwambie muulize aliotengeneza toyota ndio atakuelezea kuna atakayekuwa ni hodari kuizungumzia toyota kama mwenye toyota kuna hodari wa kuizungumzia Mercedes kama mwenye marsidis kuna yaani mwenye... ule mwenye kitu ndio atakuwa ni hodari zaidi wa kukizungumzia kile kitu kuliko ambaye kwamba siye ule mwenye kitu ni nadira kuwa mwenye kitu naye hakijui kile kitu enda lakini ni nadira na hata tukisema lau faradhna tufaradhie kwamba mtu ameunda kitu na yeye mwenyewe hakijui mtu ame, ametengeneza samsung haijui samsung nnini tufaradhie mtu ametengeneza iphone hajui ni iPhone nnini mtu ametengeneza Huawei hajui ni Huawei nini lakini haiwezekani mwenyezimngu akitengeza kitu na awe hakijui kile kitu nini sasa wakati tunapokuja kutaka kukielezea kitu ili tusipate tabu lazima turudi kwa yule alioambayo kwamba ndio aliokieka kile kitu mwenyezi mwenyezimgu katika qurani atuambia tabaraka aladhi biyadihi lmulku wa huwa ala kuli shayin qadir ehe ni yupi huyu mwenyezi mwenyezimngu kazi yake ni utenda utendakazi wake ni upi, upi. Wa upi. sifa zake ni zipi akatwambia aladhi khalaka lmauta walhaya ye ndio aliomba uhai na aliomba mauti sasa wewe wataka kujua uhai rudi kwa mngu muulize ya rabi uhai nini ye ndio ataka kuelezea hakika wa ila mwingine yote ataelezea vile anavoona yeye lakini ndivo mwenyewe alivyoweka uhai ndivo aliweka namna hiyo ndivo alivyokusudia namna hiyo maisha ni mnyonge msonge ndio maisha bwana maisha ndafarau umempata mwenzako amezubaa mtie mtangawaito siku imekwisha mwona sasa kila mmoja yuwaelezea kitu kwa, kwa nadharia anaoiona yeye na wewe usiwe namna hiyo wewe una kitu ambacho kwamba cha guideline kitu ambacho kwamba chakulekeza fanya hivi fanya hivi fanya hivi, hivi faintanazatu fi shaiin mwashindana mwajadiliana hamjui mwelekeo tufanye nini faruduhu Allah rudisha tu kwa mngu wa lillahi ala leo muulize mtu bwana bwana nataka kitu fulani ingia google tu mimi sikutaki googl mi nataka kitu fulani mwambie wengi ya google atakuelezeahh sasa imekuwa marejewa yetu sisi ni nini google na imefika baadhi ya watu huamini google kama ile google yenyewe haswa aloiyeka ni allah naastafiru llah ladhima waatubu mpaka mwingine akakwambia bwana utaona watu wajadiliana masala ya kidini mpaka mwisho afika asema yafaa bwana kwenye Google Google ishasema yafaa la google ni nani hoyo alioweka kwenye google ni nani azwi yake katika google imetoka wapi mategemezi yake yametoka wapi kwani google ikikwambia wewe tiawaya kwenye spaki tiawaya kwenye plagi kisha uzishike utapata afia kama wasikia homa itatoka utashikaglimesema sihiihukubali google imesema ukisikia kichwa cha kuuma kula tembe za kuendesha utakunwa tena badala moja mara tatu kunwa tatu mara moja takunua wewe utakwenda kuuliza amuhusika mahala ambako kwamba pastahili sasa wewe kwa nini leo umekuwa waelezea maisha kwa mpangilio kwa namna tofauti tofauti kwa sababu hujaweza kwenda kuulizia pale patakikanapo ndugu zangu tutakapokuwacha kando wale mijana juoni yani wale wanazuoni wakubwa sana masahaba wale wakubwa wakubwa wale wale watu ambao kwamba kwa ufupi rijalul la tulhihim tijaratun wala beiun wale waliosifiwa na mwenyezi Mungu kwamba kuna watu biashara haimbabaishi kabisa hakuna waja wa mungu ni wale wakiambiwa bose unga umepanda atakuuliza kwa duniani au kwa mungu mafuta ghali akakwambia kwa mungu au kwa waja yani anaposikia kitu kinazungumziwa kuhusu maisha swala lake huwafupi kwa aliyetupangia maisha au kwa tunaoishi kweli Ta, mafuta yamepanda bili za taa zimepanda lakini kwa nani kwetu sisi au kwa, kwa mngu utakaposikia Mungu analalamika sasa jamanin waje mbona mepatishia gharama hapo sasa babaika sasa kuna waja la tulhimu haiwababaishi kabisa kwa sababu gani ajua wama min dhabatin fi lardi illa ala llahi rizquha ya salam npandishani kama na kwake zitapanda hapo tatizo kama yeye atalalamika hapo mi langu ni kuhakikisha vipi nitamwabudu basi mi ye, tua yee amenlazimisha mimi ni muabudu na yee ameniahidi mimi atanifanya nini we ushawahi kumwona mtoto wako asubuhi tu akiinuka ana dhiki ana stressi yualia nini mwanangu mafuta mpanda hataki hata kujua yee ye ajua ye, madamu baba yuko nyumbani mimi nitakula mimi nitakunwa mimi nitalala ushawahi nii kuona watoto wanasari wamekuja tunsikia ah, pandishani mtakafu ikiwa mtoto hababaiki kwa ajili ya baba wewe kwa nini ubabaike mola tatizo huyu hapo amepaamini full confidence lakini mimi na wewe tunapopategemea tuna wasiwasi napo eli itakuwaje sasa itakuwaje haikuwaje kuwaje ulikuwa kwenye tumbo la, la mama miaka miezi tisa miezi mitano takriban au miezi minne takriban jua kuangalia vizuri hakuna hata siku moja umemwona mama ametuka nguo nene ametuka duvetle lote tumboni nini mtoto yasikia baridi atetematumboniala ukamwona amekwenda kwenye hesia kalieka tumbo nini mtoto asikia joto wala ukamwona mama sasa amechukua bomba la sindano amelijaza maji amedunga kwenye tumbo mtoto asikia kiu mi nkinywa maji kumbe hayamfikia ha -ha -ha -ha. mtoto awashana pilipili mtoto ampaliwa hana chakupaliwa hana kupewa msahala hana enda vizuri hakushindwa hapo watashindwa hapa subhanallah lakini hakuna kitu muhimu kama mategemezi yale mategemezi kiasi unavyoyaamini ndovyo kiasi unavonufaika nayo yale mategemezi kuna watu leo waishi kwenye serikali wanaoishi yoyote serikali yoyote lakini haiamini ile serikali kuambia bwana sisi twendeni tu kinyamanyama lakini lolote lawezekana lakini kuna mtu mwingine mimi naamini sana serikali mimi siwezi ah sisi a, alhamdulillah sisi kwetu bana we ukiwa mgonjwa matibabu bure ukizaa watoto kusomesha bure sijui ukifanya nini bure sijui kufanya nini ukiulizwa nawwe na, na wewe kwenu sisi kwetu kutoa pumzi tu bure basi sasa kuna waja Mungu tukiwatoa waja kama hawa ambao mwenyezimngu amewasifu la tulhihim tijaratun wala, wala beiun an dhikrillah yani mali yao hawayababaishi hakuna ma, mali yatawababaisha an dhikrillah kumtunga mwenyezimngu katika kuyachuma an dhikrillah kusimamisha haki ya mwenyezimngu katika mali yao waiqami salat hawachelewi haikosi -hai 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 na ajabu ajabu ya uslubi wa qurani katika kuswali hakunnawayusaluna iaiaa ni maana kuiswali kwa kuijua kuswali kwa kuifanyia kazi iqamatu salah ni kuiswali kwa kuijua na uiswali kwa kuifanyia kazi kwa maana kabla hujaswali ndivyo ndivo wendavoswali baadhi ya wa, wanazoni wakasema iqamatu salah laisa fi lmasajid sikuisimamisha swala ukiwa msikitini la huku ni kutekeleza swala lakini kuisimamisha swala ni ukitoka kwamba mwenyezimungu atuambia aqimi salata inna salata tanha fahsha'i wal munkar ukitoka sasa msikitini usinene urongo usiseme poleni kiswahili utuchenga sisi usiseme urongo usidanganye usirushi usighuri usipotoshe la sawa na, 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 na mengi ambayo kwamba hayatakiwi ukiwa, ukiwa nayo baada ya kutoka msikitini ndio tutakwambia kweli wewe watoka iame swala yaani sisi tukiwatoa waja wema kama hawa ambao kwamba kwa hamu yao wao ni vipi maisha ya akhera tutapata unapomuuliza watu wa kawaida ila ayi sheyin tasaun wewe wakimbilia kitu gani yani muitam... oh, do, boss. do salamu alaikum salam wewe haswa hapa duniani kitu gani wakikimbilia wewe hapa duniani wajishughulisha na jambo gani wewe hapa duniani kipi kikufurahishacho wewe hapa duniani haswa entertainment yako iko katika nini watamani kitu gani watarajia kitu gani ladhi yutribukum. kitu gani cha kufanya wewe ukaturibika nacho ukatulia nacho ukapumba nacho ukastarehe nacho ukaona mimi. Ah, hapa wow. fantastic nimefika ndipo ma yuhimukum kitu ambacho kwamba kiko katika ulawia priority yako katika akili yako kitu gani yaani ukimuuliza mtu masuala kama haya au ukamfanyia research katika mambo kama haya utakuta mwingine atakwambia bwana mimi kazi yangu jambo mjambo nlitakalonatafuta saada yani kwa lugha ambayo kwamba haikubaliki hai kwamba ndio maana yake yeyu mind kwa lugha ambayo haijakamilika atakwambia bwana mi natafuta peace of mind, mind. takizogo takifujo yani yeye afanya zogo kwa kutafuta hataki zogo yeye ufanya fujo kwa kuwa hataki fujo ye hudhulumu kwa kuwa ataka asipate dhulma sasa yeye atafuta hiyo saada yani maisha yasokua na stress maisha yasokua na dhiki maisha yasokua na shida maisha yasokua na tabu maisha yasokua na balaa maisha yasokua na hamu sasa okay. ukisha kumwambia sasa hapa haya hii saada itakayo kwa nini wewe wataka saada upate maisha mazuri peace of mind sema ndio maisha kiduniani bwana mtu duniani kila mmoja atafuta aishi kwa raha ha? utayapata vipi ni nkuwa na pesa ukiwa na pesa khalas pesa bana ukimwona mtu yoyote ana furaha jua ana pesa na ukimwona mtu yoyote ana dhiki jua hana pesa tunachokipima hichi yoyote mwenye furaha ana pesa yoyote ambaye hana furaha hana pesa kwa hiyo furaha kuipata nkupata pesa Subhanallah. Lau mungejua baadhi ya wenye pesa baadhi ya wakati wa ketio hutamani yale hu ya maisha munaoishi muna nyinyi pesa. Inshallah angalia bwana. Utembea hata habari hawana hujili hata habari hana sisi waswahili tuna msema usema kulu jahili salama wewe kile ukilachwa ta kukijua usafi wake mazingira yake yale mazingira wogopa machafu kuna mwanzani wako amekaa hapo ungoja kitupwachwa kile na akakila kwa raha mwenyewe na akaramba na mikono <laughs> furaha bukher kisha akimaliza mwenyewe ukimuuliza fulani wendapi sasa anta kulala shashiba khalas hata fikra hana sasa huyo aona huyo anadhiki yule muona huyu, huyu ana, yulamu, ana raha hana kupiga mahesabu hana kutujua kazi leo imefika wapi hana hana haja hata kwenda choni akisikia choni hapo hapo anaachia mzigo lakiibukheri wa 5 fi qarari makini sasa huwaje weweaa kwa mtazamo wa watu si furaha kwa mtazamo wa ule ambaye atazamwa yeye ni furaha mi namtazama tajiri uko kwenye maisha furaha tajiri mtazama mmoja hata si maskini maskini koko ko, yualala kwenye jala taka mnaitaji jala taka ha? Kingora. kingorani kingora. kingora, kingora. basi kule kingorani tu Kingora. lakini wote wanajua maana king'ora hapa <coughs> kwani kila ishio kitua anajua kikamba ndio king'oraayamishi kingora ale kingora. mtu kwenye king'ora uishi kwa raha ndo raha yake huona alhamdulillah sasa angalia bado hat, hatujakubaliana mimi na wewe kwamba pesa ndiyo raha yuko anaona ni raha yuko mwenye nazo na anaona bado kwenye pesa sio kwenye raha sasa we mpate mtu ana pesa sukari papo Pressure, papo Cholesterol, yani haya maradhi yote anayo zile pesa pesaustaria kwa nne najua <coughs> kuna kaida mmoja katika kiarabu husema uzuri hii man akala bibatilin jaa, jaa bihaqin ukila kwa batili mungu atakutia njaa kwa haki yani we mwenye njaa umeitaka ume we mwenyewe yani wastahiki we nanjaa, na njaa na ilikuwa usiwe na njaa kivipi yoyote anayekula dhulma yoyote anayekula mali ya jeuri yoyote anayekula mali ya kupokonya mungu humpanjaa kwa haki kivipi kumpanja haki yaani mungu kupa senti tele ukinwa wewe hazikufai wala wingine we utaketinandaa umenunua unga wadola unga sijui nini unga wanini wote hawakufai we mpaka ulehata we hakufai utaleta sukari, sukari nzuri ni ya kutoka mumi hasa si hiyo meta sukari ya brazili p sukariyani we ukitia kwenye juisi unaja tena kutia kitu yenyewe na, na harufu ndani zile harufu pia zimo ndani lakini we haikufai ngala mungu njaa kwa haki ni wewe vitu kuleta nyumbani na wewe hazikufai ukileta nyama hufai kula nyama nyekundu <laughs> sasa nyama nyamanyeupe utaipata wapi nikulaale mapafu Hiyo iyo mapafu yale wale watu watutumia maflota ale ndio meupe kuhataye ukatafuna abi haqqin. Mwenyezi Mungu kilma kwake hakigeuki haki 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 lazima kiwe kile akiwe kilekile si kula kwa batil sasa mi nakupanjaa kwa haki subhanallah sijasema ukimwona tajiri ana sukari ana presha unene alikula kwa dhulma kuna wengine mungu wakuwainua daraja lakini nakwambia wewe angalia kwa nini mungu akupenjaa ela huja dhulumu kwa nini mungu na wewe tajiri kula kwako ni chapati ya hata na ki, mboga mchicha kidogo hichi akikufai hichi akikufa hichi akikufaa hichi akikufai mwendani wako pale hushukanayo chapati ya tisia ile. naomba mungu kama kutambiwa tena tuengeze ngeza kuna wengine hawajala kumbe ni yeye <laughs> nakumbuka kiswa siku moja kuna mtu, mtu mzima kulikuwa kuna chakula sinia wawili wawili sasa ule mtu mzima hula kushinda ule kijana sasa kila akipita kwenye chakula mbe, hey, mwengeze wajua watoto wadogo ula sana wa kumbe yeye <laughs> sasa yeye hataki kusema niengeze mi kusema engeza bwana watoto wadogo bwana waonda wakati wako kuleni bwana kula cool afia mwili haujengi kwa, ma kwa mawe hujengwa na chakula kumbe alai yeye alhamdulillah lakini ukamkuta mtu wallahi kila ma tastahi lanfusu watataladhu ayun hakimfai hakuna kimfaacho kwa hiyo utaona kwamba nenda go go east go west utakuta mwisho kila mmoja yeye hufasiri mali ndiyo starehe yote lakini kumbe mali siyo starehe yote lakini yani kila mmoja apijania lakini ukimuuliza kwa nini wataka mali eh bana ukiwa na mali mwanamke aina yoyote ulimwenguni utampata mwanamke aina yoyote bora wewe uwe na mali ukiwa na mali la si mwanamke aina yoyote kuna wanawake hawathamnimal hawathamini mali na dalili hakuna watoto wa kitajiri wameolewa na watoto wa kimaskini umekwenda kufuata nini kule hakuna pesa za kimaskini hakuna watoto wakitajiri watoto ambao pesa yani ya, hayajaliwa kushika pesa ushika kadi yaani kuona kubeba pesa pia kwake nkazi ye ubeba ile kadi na kadi moja tena ni zile za goldi usiulize na akaenda akamua akaenda akataka kuolewa na mtoto wa duni maskini duni ndio shakespeare akasema

kwa sababu so, umtaka ewewe hataki mali hatakasura weuna wewe <coughs> um, wewe weuna mali ye ataka urefu wewe mfupi umtakae wewe ye ataka wafupi e mrefu mnahitaji mtu mrefu ah? salilu sema ah? boroso <laughs> sasa wee pesa zako kweli zitamleta naenda kapunguza una orefu kata, kata. ata ka mfupi ye choice yake ni mfupi umeona sasa pesa hazijaleta kwa hiyo tumekuja mwanzo tumeona muhimu bwana hapa duniani uwe na pesa kwa nini ukiwa na pesa mwanamke yoyote la, la, la. ukiwa na pesa mtu yoyote kuwa rafiki yako la kuna watu watamani kuwa na rafiki ya maskini ule maskini mwenyewe hana hana hata fikira sina taimu naye yeye hufa na ule maskini maskini hata hamjali nani tumerudhi pale, pale pesa bado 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 hatujapata saada iko mahala gani ndugu zangu naona wakati umeenda sana nilikuwa kuna masala aina mbili ni yaulizie lakini kwa wak wakati umeenda time ya khutba e, tuna darasa sisi insha allah hapa baada ya swala baada ya swala ya ijumaa tuna darasa mpaka saa kumi alafu saa kumi tuna kipindi cha masala mpaka pale mtakapomaliza nyinyi mtaka tufungue mwadhini hapa tuko tayari tuswali magharibi hapa tuko tayari lakini iftari si hapa <laughs> inshaallah kuna masala ina mbili likuwa nataka kuuliza masala ya kwanza we unaosema saada nataka nikuulize hii saada kuna vitu fulani vikiwa viko kwako umevipata vikiwa hakuna we hujajua saada iko wapi kwa hiyo ni muhimu ujue saada iko wapi kadhalika yule ambaye kwamba akuta hapati saada kila ikiitafuta tatizo liko wapi ni kuelezea tatizo liko wapi mezi mngu atupe kila la kheri atuepushie kila la shari Allahumma arina lhaqa al haqa nruskuna tibaa waarina lbatila batila naskunaba برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين